Mimi hata nikiitisha ugavana napewa. Jali ni kesho. Kuaibisha tu. Au unajua mapenzi ni vizuri, unajua hata Yesu alitukufia msalabani. Tutaweza deal zetu. Mimi sina dema. Amen. Niko wasomesha hadi nazari tabia. Tabia ni mrembo. Na kuna venye anaangalia angalia lii. Kwani mnaongelea nini? Tampata mapito wapi? Guy. Liz anamsumbua. Anamtaka sijui nini wanatafutana na Liz. Tatua mapito wapi? Oh. Ndamaliza Liz. Wewe swaiba, wewe swaiba, swaiba wangu bwana. Unanisikia? Ah, vipi cha pombe? Ah bwana, mimi niko salama na shukuru bwana. Tutangia tuachane ile siku. Haya bwana, nakuomba uje nyumbani. Ah, mnapoombe wewe jo bwana, tuongee yale mambo tuliacha katikati. Haya haya, nakusubiri hapo. Haya. Hey, please. Yes, Zawadi. We, nimekuwa na kutafuta kwa muda mrefu. Nipo hapa sasa nimefika. Haki nimekuwa na mpenda mapito. Hey, na huyo ni kijana mzuri, pongezi. We, asante. Kuna demu mahali anasumbua mapito. What? Chapombe bwana. Ah, Ramu kipi? Lazima asubuhi unapiga vitu bwana. Ah. Natoa loko mwanangu. Ah bwana, sio vizuri bwana. Ah. Mwingine watulia bwana. Usijali mwanangu. Ah vipi? Kiti. Ah bwana. Naomba ukae. Mimi nakaa. Ah kaa bwana. Oh. Nyumbani bwana. Kaa. Ah kiti. Hey. Ah, naendelea. Nimekuwa nampenda mapito. Liz anamsumbua. Kwani yako na niko ni anampenda mapito. He's like anampenda na mimi namtaka mapito. Asi unataka kukusaidia na nini? Nadai kukutuma. Nikafanya nini? Sasa bwana, kukuita kwangu hapa ni lile swala la ile siku ile, nakumbuka eh? La huyu mwanadada huyu. Kuna kauli moja hivi uliniambia. Afu nikakwambia nitaifanyia kazi. Mimi nimekaa, nimejifikiria, nikaona mke wangu huyu. Sina habari zake. Sijui wapi amehamia, sijui kipi anafanya. Sasa mimi niko hivi hivi. Yaani niko vuguvugu sasa. Ha! Nikafikiria nikaona bwana, siku zinaenda. Siku zinasonga mwana. Miaka hiyo inaenda. Unazeeka. Nanielewa sijui. Sasa nikaona kwa nini sipitishe swala lako? Sasa ile uliniambia sijui unaweza ukanitafutia mrembo. Nakupendea hivyo mwanangu. Umeona eh? Kabisa. Sasa shida yangu moja. Shida yako nini? Umri wangu naona huu. Watoto wa siku hizi unawajua kama wafahamu kabisa. Kweli uongo? Nafahamu. Watoto hawa siku hizi ukijiingiza na mmoja, kama una hela zako anataka kukuangue kabisa.
Haya kukuangua bila huruma. La pili, wengine ni pasua vichwa. Baby, ukimweta kwa nyumba, haa ndo hivyo sasa umekuwa mwanaume. Eh, sijua mwanaume, sijua mwanaume, sijua, unaona? Kelele, kelele. Unajua zile. Baby. Kwa, mimi naoga kidogo. Sababu, watoto wa siku hizi nawaelewa sana. Yaani nipasua kichwa. Yaani hawaeleweki kabisa. Hawaambiliki. Hawasemezeki. Ndio. Sasa, hebu niambie, huyo mtoto ulikuwa ananiambia yukoje? Ba mdogo, mimi nilishakwambia kutoka kitambo. Mtoto kipotabo. Yaani ukimuona si huko si huko. Iko fiti. Kwa matajiri, kwa hivyo yeye hata kusumbua na mambo madogo madogo yuko sawa. Iko fiti, ni mrembo. Sijui na picha zake labda. Naweza ukanionyesha ni nione yuko kabisa kabisa. Huu mtoto ndo huyu. Mtoto mzuri. Mtoto kaumbika kia Mungu. Huyu anafutia kweli. Sasa nampata lini? Ukitaka kutongea tuelewane. Leo kesho kwanza nitaenda niongee na baba. Nitaenda kwanza niongeleshe babake. Ndio. Si unajua mambo ya siku hizi wazee wanataka mikakati kabisa. Sasa bwana, hilo ndio nilikuwa nataka tu tuongelele. Tuliweke sawa. Sawa, ndio swala lako limepita. Hey, hello. Mnasema mnafika ama mfiki? Salama. Ah, umefika eh? Tumefika. Sasa unakumbuka venye nilikuwa nimekutuma mimi? Nakumbuka ulikuwa umenituma nilete dadangu zawadi. Na niondoke. Sasa zawadi. Kuna story zako nimesikia tu hivi. Zipi baba? Si unajua tu vizuri kuna story zako najua na mko na truka sana yule kijana. Kijana yupi? Yule tu unamkumbuka vizuri pale nje. Yupi? Unamjua vizuri wewe? Simjui mimi. Mike, wewe si unajua kwa kimoja na Mapito? Mapito. Hai, yule Mapito. Na unajua tu vizuri kabisa tabia za huyo Mapito. Kwanza hata ana kitu. Hana kitu? Hana kitu. Na tukaanza na Mapito. Uko sure kabisa? Niko sure. Wewe ndio sinaweza kana mwezi ya mwana Mapito. Hakuna. Uko serious kabisa? Hujui kama mko kimoja na Mapito? Hakuna kinyetuendeleza na Mapito. Mike, ushamwambia kama huyu mtoto wangu kabisa. Na venye nawapenda kabisa, sasa nini nyingine? Na nishawaambia vizuri. Umwambie huyo kijana kwa hawana mali na kwetu kuna kila kitu. Sawa baba, nimesikia. Umesikia? Mike. Sawa dad. Nini mbaya sasa? Kwa sababu nimemwambia na nini? Unajua mimi nikirudi hiyo story ikinirudia na ikuja kwangu tena. Huyu za watu huyu. Hata kuwa mtoto wangu kabisa. Juu nishafanya venye nataka kabisa nimwambie. Nishamwambia mimi hiyo story achane nayo na askii. Kama unataka tumfungie hapa kwa nyumba, wewe anakaa hapa anakula kila kitu hapa kwa nyumba na askii. Akiendelea tunamfungia hapa. Eh? Unajua mimi naweza mpeleka pale polisi jeni au anakaa tu hapo juu askii. Mara ngapi nashindia kuambia hii story. Sasa wewe za watu nini bani? Ama sasa hii nifanye ile mambo yangu nafanyanga niwachape sasa hii mkiwa wili. Hapana. Juu kama nishatuma Mike akuja waambie vizuri. Akuambie vizuri hii story mimi sihitaji. Sasa ni nini nyingine? Sasa ndio. Umesikia? Kijana ni mdogo sana kwetu. Inagarika hiyo. Sisi ni nani? Tutamuonyesha. Sisi ni mangenge. Tutamuonyesha. Pale. Mindo. Mindo adiwa. Sisi ndio wale wote. Guja. Sasa tuna kuna kitu gani? Na ni stoa kwa nini wase? Kitu mwanangu, dawa. Sasa uogopi kwa peke yako. Sasa mimi naogopa nini mimi? Najua mimi naweza kuibia. Sasa wewe unaje nani wewe sasa? Ngoja. Sasa ule mzigo nitakuletea sasa. Wapi? Harakisha ama nikupange saa hii gala. Wewe tulia mchinga. Sasa karika ndo hichi. Huyu ndo anasumbua huyu jamaa, anatusumbua. Huyu kijana ni mdogo sana.
tunataka malizeo biashara. Na hata ifike kesho. Ni sawa, lakini unajua shida yenu kama mnakalisha deal hivi. Siku hizi tumesota kabisa. Hatukalishi kaka. Usijali. Ukishamaliza hiyo kitu basi. Sawa, wakikuja nitakuja kuwachapia. Haya sawa. Haya kimoja. Wewe shida yako ni gani wewe? Shida yako ni gani? Kwani tulikuwa karibu aje nikupigie simu ifike haraka hivyo. Imagine nilikuwa tu karibu nikienda sokoni. Oh, hiyo ni nzuri. Yangu ni gani sasa hapa? Yako ni hiko na hiki kikombe kubwa. Hivi umeniweka kwa kikombe kikubwa. Sasa ni mgeni, ni beti yangu. Asante lakini siwezi maliza. Hai, sio mingi hivyo. Utajaribu malize. Na ni tamu, ni kama ulikuwa unajua nilikunywa soda kitambo. Tuniambie mimi nimekuongolea. Alafu nisaidie nataka kwenda kwa washroom. Kwa saa, tuni nikuonyeshe. Tissue. Nipatie. Inatosha. Hai, kwani unadhani naenda kufanya nini? Naenda ku chapo. Ukitoka hapa utakuwa unajua kuheshimu wasichana za watu. Bwana Lari ni vipi? Mambo ya shei bana. Bana tushamkamata. Washamaliza niko naye. Njoo sasa. Bwana Lari, vipi bwana? Vipi? Safi. Mbona hapa sasa? Cha. Sana Chris. Ati nini? Mapito amepotea? Naje sasa hivi kumtafuta. Peace. Yes. Tafadhali.
niruhusu tu niende. Ah, si ungekunya tu kadogo au malizie. Niruhusu tu niende. Kidogo tu uone kidogo tafadhali. Nitamalizia siku nyingine. Mbona usikunye tu kadogo hata kama nikuweka tu mdomo hii ishe. Nitamalizia siku nyingine. Sawa basi. Adi, nimekuwa nikikutafuta niko na kaisho fulani. Unajua mimi na baba yako, mimi niko hivi, mtu na rafiki yake. Kwanza tunaheshimiana sana.